Mwambie Mungu, ninakushukuru. Ninakushukuru kwa yale mema ambayo umekuwa ukinitendea. Tutaanza namna hiyo kupeleka shukurani zetu mbele za Mungu. Basi kwa muda mfupi kupe hiyo nafasi, mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Mungu wangu, ninakushukuru. Asante Bwana, umekuwa mwema katika maisha yangu. Nao umekuwa ukitenda makuu sana, nami sitasahau kwa yale ya ajabu umekuwa ukifanya. Ninakushukuru.
Haleluya, haleluya. Mungu wetu ameinuliwa sana, Mungu wetu ameinuliwa sana. Uumbaji unampa sifa. Hata sisi asubuhi ya leo tunamwabudu yeye. Tutaendelea tena mara hii kumwambia Mungu wetu ameinuliwa. Haleluya. Basi unaweza ukachangamka ukifurahi mbele za Bwana tutakapokuwa tunamwambia ameinuliwa. Unaweza ukacheza pamoja na sisi namna hii rahisi kabisa. Takatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa, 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 Yesu umeinuliwa, Baba umeinuliwa juu, uumbaji unakusifu, watakatifu twakuabudu, Baba umeinuliwa juu, umeinuliwa, Baba yetu, Mungu wetu Umba
sana. Mungu wetu ameinuliwa juu sana. Anastahili utukufu wote, anastahili heshima zote. Mara hii tena tutamwambia ametukuka sana, tunampa sifa na utukufu. Haleluya.
umetukuka sana, umetukuka sana Mfalme. Wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu wetu. Tunakuadhimisha asubuhi ya leo. Umekuwa mwema wa wakati wote, umekuwa mwema asubuhi ya leo. Tunalibariki jina lako. Wewe ni wa milele, wewe ni miujiza. Tunalibariki jina lako. Umetukuka sana Mfalme, Bwana wa mabwana. Tunakushukuru Mfalme kwa yote unayoyafanya, kwa yote unayoyatenda. Maisha yetu yako mkononi mwako Baba. Asante kwa kuwa unajua kuingia na kutoka kwetu. Asubuhi ya leo tunakushukuru Mfalme, tunakushangilia katika Roho Mtakatifu kwamba umetukuka sana. Wewe ni wa baraka katika maisha yetu. Jina lako libarikiwe. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi, mtukuze Mungu wako. Katika uwepo huu napenda kuruhusu vyombo vya sadaka vije mahali hapa kwa ajili ya utaratibu wa kumtolea Mungu ambao upo. Unajua umekuja nyumbani mwa Bwana, una moyo wa shukrani, una sadaka ya ibada, una mafungu ya 10, una ahadi za imani. Hebu tukupe nafasi hii kuweza kumtolea Mungu. Kumtolea Mungu ni ibada, tusichukue kawaida. Kumtolea Mungu ni ibada na inabidi tuifanye kwa kicho katika ukamilifu wote. Yeah.
asifiwe. Hebu tumshangilie tena Bwana mtakatifu mwenye nguvu, anayestahili utukufu na heshima. Ndiye Mungu aliye mkuu sana. Naweza ukaketi na wasalimu kwa jina la Yesu. Mmekuwa watu wazuri mliobarikiwa na Bwana. Nyuso zenu zinautangaza wema wa Bwana. Mnafurahisha sana nyi watu wa Mungu. Nawaletea salamu kutoka kwa mchungaji kiongozi. Anawasalimieni. Ameshindwa kuwepo pamoja na sisi asubuhi ya leo, mchana wa leo, kwa sababu jana jioni alipata mafua makali na kikohozi kikali. Lakini mchana alikuwepo hapa kanisani. Kwa hiyo ndio imefanya tusiwe naye siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kumwombea ili Bwana amponye. Leo ni siku maalum na inatokea mara moja kwa mwaka. Tumekuwa nayo tangu ya mwaka 2022 mpaka leo kwa sababu ya jambo kubwa ambalo Mungu aliamua kulileta Tanzania kupitia Betheli. Na tunao watumishi wa Mungu toka Kenya ambao pia wamekuja kwa ajili ya upendo na kwa ajili ya huduma hii ambayo Bwana ameileta mahali hapa. Na ibada yetu itaenda kwa namna tutakavyokwenda, na tutamuona Bwana katika sehemu zote. Tumeanza kumuona tangu tulipofungua. Kwa hiyo endelea katika mchakato tulio nao. Mwisho tutasema hakika Bwana ametutembelea siku ya leo. Basi wakati huu nimkaribishe mkurugenzi wa CBR hapa kanisani. Na hata nikisema Tanzania si yuko yeye tu. Hebu tumshangilie Bwana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Amani ambaye amekuwa akiongoza programu hii hapa, aweze kuendelea na ratiba. Karibu. Asante sana mchungaji. Naomba tuongeze makofi kwa ajili ya Mungu wetu. Naam, Bwana Yesu asifiwe. Naam, tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Ni siku ya kipekee sana ambayo tunafikia awamu ya 4 ya CBR. Naomba makofi mengi. Amen. Pengine unaweza ukawa umesikia tu CBR na usijue ni nini. CBR ni neno la Kiingereza ikiwa ni ufupisho wa neno la Consistent Bible Reading, kwa maana ya kwamba kusoma Biblia mfululizo pasipo kurukaruka. Naam, programu hii ilianza 2021. In fact, ilianza kabla ya hapo mwaka 2020, lakini haikwenda sawa sawa. Lakini mama yetu Mrs. Sosi ambaye ndo alipokea hichi kijiti kutoka kwa ndugu zetu Kenya, aliendelea nayo kwa kutokukata tamaa. Kwa hiyo 2021 mwezi wa 8 wakapatikana wanafunzi 5, na sisi tukashikamana kwa sababu nilikuwa miongoni mwao, tukapambana hivyo mpaka tukatoboa, na Mungu akawa ni mwema sana sana. 2022 tukaendelea, tukawa 19, tukaendelea tena 2023 wakawa 47, na mwaka jana 2024 ndo wakawa 27, na mwaka huu kwa neema ya Mungu tena tuko 55. Naomba makofi mengi kwa ajili yao. Naomba makofi mengi tena kwa ajili ya mtu wa risala anayekuja. Rosie Daniel, tafadhali naomba upite mbele kwa ajili ya risala. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hii ni risala fupi ya wahitimu wa CBR 2025. Tanzania Assemblies of God, Bethel Christian Center. Risala ya wahitimu wa programu ya kusoma Biblia mfululizo bila kurukaruka, CBR, tarehe 19 mwezi wa 10 2025. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni risala ya wahitimu wa kusoma Biblia yote mfululizo bila kurukaruka, CBR. Awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa neema yake ya kutuwezesha kusoma Biblia yote mfululizo bila kurukaruka. Tunaushukuru uongozi wa kanisa kwa kutoa nafasi hii adimu kwa wanafunzi wa CBR
kusimamia ibada takatifu. Pia tunawashukuru wakufunzi wetu kutoka Nairobi, Kenya, waliotuwezesha kupata mafundisho haya ya CBR. Pia tunawashukuru waanzilishi wa programu hii hapa Tanzania iliyoanzishwa mwaka 2020 na hayati mama yetu mpendwa Mercy Sosi, na baadaye kuendelezwa na wale waliohitimu kwa mara ya kwanza. Mwaka 2022 walikuwa 5, mwaka 2023 walikuwa 19, mwaka 2024 walikuwa 47, na mwaka huu tupo wahitimu 55. Hapa inaonyesha kila mwaka tokeo la programu. Hapa inaonyesha kila mwaka tokea programu ianzishwe hapa kanisani kuna ongezeko la wahitimu. Hili ni jambo kubwa la kumshukuru Mungu sana. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio ya kusoma Biblia mfululizo bila kurukaruka, yani CBR. Kwanza, imetujengea nidhamu ya kusoma Biblia mfululizo bila kurukaruka. Pili, kuomba kupitia neno la Mungu na kutendea kazi neno. Programu hii inakutaka pale unapomaliza kusoma Biblia kwa utaratibu mliokubaliana kuandaa ufupisho wa ulichosoma, yaani huku. H ikiwa na maana habari gani umeisoma. U ikiwa na maana ufahamu upi umeupata. Na K kitendo gani utakifanya kutokana na habari hiyo uliyoisoma. Tumeweza kuliishi neno katika maisha yetu na limetuwezesha kutatua changamoto mbalimbali za maisha kupitia neno la Mungu. Zipo shuhuda mbalimbali zilitokea kipindi tunasoma Biblia kwa mfululizo bila kurukaruka, yani CBR, kwani wengi wetu tumepata uelewa mwingi kupitia programu hii kwa kumjua Mungu zaidi. Kinachofurahisha kingine ni kuwa baadhi ya wahitimu wa mwaka jana na mwaka juzi walitutia moyo na wanaendelea pia kusoma Biblia mfululizo bila kurukaruka. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, katika kila jambo jema changamoto haziwezi kukosekana. Mifano ya changamoto binafsi zilizowapata wanafunzi wa programu hii ni kama zifuatazo. Kuanza kupata usingizi mzito uliopitiliza, kuuguliwa na kuugua, kupata uhamisho kikazi, majanga, mfano kufiwa na kadhalika. Japo tulianza wengi 77 na wengine kuishia njiani, lakini tunamshukuru Mungu ametusaidia wahitimu 55 tumeweza kuzishinda hizo changamoto, na leo ni furaha yetu tumefikia mwisho mzuri. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, asante kwa kuikubali programu hii kufanyika katika kanisa letu la Bethel Christian Center. Tunawahamasisha washirika wenzetu wajiunge na huu utaratibu wa kusoma Biblia mfululizo bila kurukaruka, yani CBR, na hakika yake wataona faida na Mungu atawatokea. Waebrania 12 mstari wa 11 ambao kuna wakati tunaona kama ni adhabu kuisoma Biblia, lakini leo tumefaidi matunda yenye haki ya amani. Risala hii imeandaliwa na wahitimu CBR Tanzania 2025 na kusoma kwenu na mhitimu Rose Daniel Samson. Asanteni kwa kunisikiliza. Sasa wakati huu mengine tutafuata baadaye, tuingie kwenye neno la Mungu. Naomba tusimame. Tusimame sasa. Tunaenda, mwambie jirani yako tunaenda kwenye chakula cha uzima. Mwambie na wa upande mwingine, ulimwambia upande mmoja, mwambie na upande mwingine. Na asubuhi ya leo tunaye mtumishi wa Mungu Wycliffe King'oli ambaye atakwenda kutuhudumia kwa neno la Bwana. Naomba tumshangilie Bwana wakati anakuja mahali hapa. Haleluya, shangwe ziendelee.
Bwana asifiwe. Tumshangilie pia mchungaji wetu. Tuombe kama tumesimama. Mungu muumba wa nchi na mbingu, Baba wetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako tukiendelea na ibada hii. Tunakushukuru sana sababu ya kutupatia sisi wenye dhambi nafasi ya kuja mbele zako. Sisi Bwana hatufai. Katika wema wetu Bwana hatukaribii utukufu wako. Tunanyenyekea kwako Bwana tukiomba ututakase na uturuhusu tuendelee katika uwepo wako. Bwana, tusaidie kila mmoja wetu kuangazia macho yetu, nafsi zetu kwako. Pia sisi Bwana, watumishi wako, umetupa nafasi ya kuja kushiriki pamoja na hawa watumishi wako. Tunakushukuru sana. Sasa tukiendelea kuzisikia neno lako, tunakuomba Bwana utupatie ufahamu, tuwezeshe kulisikia neno lako kila mmoja wetu binafsi. Na pia mimi uniwezeshe kulieleza kikamilifu kwa njia ambayo ni njia imeongozwa na Roho Mtakatifu. Tunakushukuru tunapoketi na tunaendelea na ibada hii. Na katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe Betheli tena. Namshukuru Mungu sana sababu ya nafasi nyingine. Mwaka uliopita nilikuwa pia nimepata nafasi ya kufika hapa pamoja na mkurugenzi mkuu, lakini kama vile mchungaji amesema kwamba hajaweza kufika wakati huu, lakini ametuma salamu zake na tunaleta salamu za mkurugenzi na shirika lote la CBR nchini Kenya. Wanajua kwamba tumefika hapa na mwenzangu Etemesi Staus kuja kushuhudia kazi ya Mungu. Na tumeona kazi inaendelea kwa njia ya kipekee. Tunamshukuru Mungu sana. Pokeeni salamu pia kutoka kwa jamii zetu. Mungu ametubariki na jamii ya Etemesi na jamii yangu. Pia pokeeni salamu zao. Tena tunataka kuwapongeza wenzetu hapa, mkurugenzi wa CBR hapa ndugu Amani na Sister Doris, wameendelea na kazi hii kwa njia ya kipekee. Tuwapongeze hawa wawili na wale ambao wakufunzi pia na mshauri. Asanteni sana. Pia tungetaka kuwashukuru sana viongozi wa kanisa. Askofu na mchungaji na wachungaji wote na wazee wa kanisa. Tunajua kwamba mambo ambayo yanafanyika kanisani hapa, viongozi hawa Mungu anaongoza kukubali yaendelee. So viongozi wakiongozwa na askofu, tunashukuru sana sababu ya ushirikiano huu. Na najua askofu atajulishwa na tulikuwa na yeye jana, kwa hivyo tunashukuru sana. Bwana asifiwe. Ningetaka kumsifu Mungu na wimbo moja. Na sasa sababu nafikiria jambo moja la kuwapongeza. Nyimbo zenyu ni nzuri sana. Waimbaji wenyu pia ni wa hali ya juu. Sasa wacha niseme kidogo, nikikosa kufikia kiwango cha waimbaji hao, mkumbuke mimi si wa hapa. Lakini nitajitahidi. Waimbaji mkisikia ni kama nakwama, unachukulia na unaendelea. Bwana asifiwe. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi huyasikie, Bwana unipandishe. Mbele ninaendelea,
ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi huyasikie. Bwana unipandishe, Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote. Bwana unipandishe, Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote. Bwana unipandishe, sina tamani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa. Kuendelea naomba, niinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote. Bwana unipandishe, nisikae duniani, ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni, nitafika kwa imani. Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote. Bwana unipandishe, nataka nipandishwe juu zaidi ya le mawingu, nitaomba nifikishwe. Bwana unipandishe, Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote. Bwana unipandishe, nataka niinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote. Bwana unipandishe, nataka nipandishwe juu zaidi ya le mawingu, nitaomba nifikishwe. Bwana unipandishe, pamoja. Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote. Bwana unipandishe. Bwana asifiwe. Kweli Mungu asikie ombi hilo, tupandishwe juu ya mawingu, tukutana na Yesu Muumba wetu. Bwana asifiwe. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 kutoka mstari wa 1 hadi wa 9. Kumbukumbu ya Torati sura ya 6 mstari wa 1 hadi wa 9.
Na hii ndiyo sheria, amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenyu, fundishe mpaka kuzitenda katika nchi ile mnavyokuja kuimiliki, upate kumcha Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na wanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezewe. Sikiliza basi, Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, upate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu. 3, sikiliza basi, Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, upate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba yako alivyokuahidi, katika nchi ijayo maziwa na asali. Sikiliza, Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Naye mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika roho wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii, na kuyasema uishipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Bwana asifiwe. Tumekusanyika hapa na ibada hii ni ya kipekee, kama vile mchungaji alisema. Tunakuja kuwashangilia wenzetu ambao wameshindana safari hii. Wamejipatiana kwa muda wa miezi nafikiria 7, 8 ama mwaka mmoja, safari ya kujipatiana katika nidhamu ya kusoma Biblia bila kurukaruka. Mungu amewawezesha kuanza kusoma Biblia kutoka Mwanzo hadi Ufunuo. Na sasa leo sisi hatujakuja kuwashangilia sababu wamemaliza. Jana tulikuwa na kikao na tukawakumbusha kwamba hauwezi kumaliza kusoma Biblia. Sababu wenzangu, Biblia si kitabu peke yake. Biblia ni Mungu mwenyewe. Yohana 1:1 Pale mwanzo kuliendaje? Kulikuwa na neno, ameweka basi tusome pamoja. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wenzetu hawa hawajasoma kitabu. Vitabu vimeandikwa na wanadamu. Sisi ni wasomi. Nikiwaangalia hapa wanabetheli, ninaona nyinyi ni wasomi. Hata mavazi yenyu yanaonyeshana pia nyinyi ni wasomi. Sababu watu wasomi wamejipanga. Na naona hao wenzetu hawa ni watu Mungu amewasaidia. Tumesoma vitabu. Na usomaji wa vitabu una viwango, na pia una tamati. Na ukisoma kitabu sana unakiweka kando, unazoea sana,
Hata wale watu wanaangalia runinga na kuona zile movies. Hawezi tizama movie kwa muda mrefu sana. Unazoea, ushajua itafanyikaje. Lakini neno la Mungu, wacha niwakumbushe ukweli ambao najua mumeelezwa awali, kwamba neno la Mungu si kitabu kama vitabu vya kawaida. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Na ni Biblia inasema hivyo, si wana CBR. Biblia imesema pale mwanzo alikuwako neno. Ni vizuri sisi kukumbuka kwamba neno la Mungu si kitu. Neno la Mungu ni mtu. Mumeelewa? Ndio Biblia imesema naye neno. Si nalo, si kitu, ni mtu. Bwana asifiwe. Neno ni mtu, neno si kitu. Bwana asifiwe. Neno alikuwako na Mungu, na neno alikuwa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa tizameni hapa, tujione. Sasa hii ni ile tunaita kwa Kiingereza mystery. Biblia imesema pale mwanzo, hapo mwanzo alikuwako neno. Sasa neno wako hapa, si ndio? Sasa wacha nimuulize Elda akuje kidogo. Tufanye kitu inaitwa drama. Unajua drama? Michezo kwa muda mfupi. Elda, karibia hapa. Wacha tufanye mchezo wa kuigiza mfupi. Sasa Elda, karibu. Asante sana kwa kutii. Sasa yeye ni neno, si ndio? Ama mimi nikuwe neno sababu sasa kuna Mungu, yeye atakuwa Mungu. Okay. Sasa tusome pamoja. Pale mimi ni neno, si ndio? Si ni mchezo? Usiniite neno tukitoka pale nje. Sasa mimi ni alafu neno alikuwa kwa Mungu. Sasa mimi niko kwa alafu sasa utofautishe. Kuna neno na kuna Mungu. Neno alikuwa kwa nani? So neno alikuwa tofauti na, tuko pamoja? Hapo mwanzo alikuwako neno, si ndio? Neno alikuwa kwa, sasa alikuwa kwa Mungu, si lazima Mungu akuwe hapo. Sasa huyu ni Mungu. Tuko pamoja? Alafu neno alikuwa. Now please, let's go together. Hapo mwanzo kulikuwako neno, mimi, si ndio? Alafu naye neno alikuwako kwa Mungu. Mimi nilikuwa kwa Mungu. So nilikuwa nimeomba mahali pa kukaa kwa Mungu. Alafu naye neno alikuwa, kwa Kiingereza inasema in the beginning was the word, and the word was with God. They are different. And the word was God. 20 verse 2. Let's go to verse 2. Elda usiende. Let's go to verse 2. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Bwana asifiwe. Alafu twende mstari wa 3. Vyote lifanyika kwa huyo. Nani? Neno. Bwana asifiwe. Wala pasipo yeye. Neno ndiye alifanya kila kitu, hata sisi wenyewe. Na neno alikuwa tofauti na Mungu, lakini neno alikuwa Mungu. Twende mstari wa 14. So tunahakikisha pale kwamba neno ni Mungu, na pia neno alikuwa na Mungu. Alafu mstari wa 14 tusome pamoja. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu.
utukufu kama wa mwana pekee. Sasa neno amefanyika nini? Na neno ni nani? Ni Yesu. Bwana asifiwe. Ni jambo ambalo ni vizuri tukilitafakari na kulielewa, tutajua kwamba mwito huu wa kusoma neno ni mwito wa ushirikiano na Mungu na Mwana na Roho Mtakatifu. Asante Elda. Wenzangu, hatualiki na kukuja kusherehekea program ya CBR. Tunaingia hapa kuwakumbusha kwamba tunakuja kushangilia Mungu na vile ametenda ndani ya wenzetu hawa. Sisi hatukuji kusherehekea program, because program inaanza na inaisha. Wenzangu ambao walihitimu miaka iliyopita walianza program ya training ya CBR, lakini hiyo training ilifika mwisho. Lakini hatukuwa tumewaalika kwa training, tulikuwa tumewaalika kwa Mungu. Training ilikuwa tu ni gari, ilikuwa tu ni njia ya kuwaelekeza kwa Mungu. Tunawaalika sisi wote wana Betheli tukuje tupate uhusiano na mtu, sina kitabu. Wenzetu leo Mungu anatukumbusha kwamba anatualika kwake. Neno ni yeye. Nilisikia ushuhuda jana wa wana CBR ambao wanahitimu leo. Wakati nilikaa chini nikasikia ushuhuda moja baada ya mwingine, nikahakikisha kwamba mimi si kuja kugraduate class. Mimi nilikuja kushuhudia kazi ya Mungu ndani ya watu wake. Kwa hivyo wana Betheli, leo nakuja kuwatangazia kwamba sisi ni Mungu tumeona katikati ya wana Betheli hawa. Na tunawaalika katika safari ya kutembea na Mungu. Kila siku tunakutana na yeye kwa neno lake. Tunamsikia na kumtii. Anatubadilisha na kutufanya kama alivyo. Bwana asifiwe. Yesu alipokutana na shetani pale Mathayo sura 4 mstari wa 4. Alikuwa amepata njaa. Alikuwa amefunga siku 40, usiku na mchana. Shetani akamtokezea akamwambia nini? Alimwambia nini? Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Yes, shetani alikuwa anataka Yesu, sababu alikuwa anahisi njaa, abadilishe mawe jiwe liwe mkate, ashibe mwili. Lakini Yesu kupitia kwa uwezo wake na Roho Mtakatifu akajua kwamba ni vizuri akumbushe shetani kwamba neno limeandikwa katika Kumbukumbu ya Torati 8 mstari wa 3 kwamba mtu hataishi kwa kula mkate wa mwili, ataishi sababu ya neno la Mungu. Sababu mtu alitoka kwa neno. Sisi wote wenzangu, sisi wote sisi ni result, tumetoka kwa neno. Mungu alisema wacha tuumbe. Mungu aliumba kupitia kwa neno. Kila mmoja wetu tunapoamka kila asubuhi, ni neno la Mungu linafanya kazi juu yetu. Si sababu tulikula chakula kizuri, si sababu ya mambo ambayo tunafanya. Ni neno la Mungu anaongea kutoka mbinguni kila siku, na anasema uhai uwe katika mwili wa ndugu huyu anaitwa King'ori. Si kujitahidi. Ni neno la Mungu. Wewe unapoketi hapo, ni neno la Mungu linakufanya uwe hai sahihi. Kuna mtu mmoja katika Biblia alifikiria kwamba mambo yake na utajiri wake ndio utamwezesha kuendelea. Akapata utajiri mwingi, akapanua magala yake na kusema sasa ni kujivinjari. Sasa ni kukula maisha na kijiko.
kubwa na kuenjoy life. Mnasema hivyo hapa kama sisi. Eating life with a big spoon. Now I've tried to translate, you know. Akafurahia sana kufikiria amefika mwisho. Lakini Mungu akamwambia, pumbavu wewe, si ndio? Leo usiku, si ndio? Sababu maisha haya ni ya Mungu na neno lake linafanya sisi tupumue kila siku. Na Yesu ndio alikumbusha shetani na anatukumbusha leo kwamba wenzangu, tunaishi sababu ya neno. Mtu hataishi kwa mkate peke yake. Sasa sijui mara ya mwisho wewe kukula mkate wa kiroho ni lini? Mkate wa kawaida wa chakula cha mwili la mwisho kukula ni lini? Kiamsha kinywa, breakfast. Ulikula lini? Asubuhi. Ili kuchukua muda. Ulikugharimu chochote? Ama ulikuta tu breakfast hapo? Mungu ameileta, imepikwa, imepangwa hapo vizuri, hakuna gharama. Kuna gharama ya chakula? Kuna gharama ya chakula? Kuna mtu anasema chakula sasa kimekuwa na gharama hata kuwa kikula sasa. Unaweza fika mahali useme, mumeingia supermarket mkaona vile mafuta ya kupika imepanda bei. Mimi nimeamua kutoka saa hii pesa zote naeka kwa bank. Sitakula tena. Ukisema hivyo umeamua kufanya nini? Wenzangu, lazima kila mmoja wetu ajue kwamba sababu ya ndio uweze kuishi lazima ugharimike. Lazima ugharimike kwa chakula chako cha kukula. Sisi wote kila kukicha tunaamka kwenda kujipiganisha na kutafuta chakula mwanzo ndio tuweze kuishi. Na inatugharimu wakati mwingi na kujitahidi kwingi. Wenzangu, hivyo ndivyo Bwana atatukumbusha kwamba ndio tuweze kuishi katika roho lazima tugharimike pia. Sana sana watu wanazuia kusoma Biblia sababu wanasema inanigharimu muda mwingi. Lakini huyo anatumia muda wake kwenda safari, kufanya kazi, kujitahidi apate chakula cha mwili, na mwili huu uko na wakati wake. Mwili huu utakaa hapa chini hapa. Lakini mwili huu unatufanya tutie bidii. Tunajitahidi kila siku kukula chakula cha mwili. Na mwili huu Mungu akitubariki na miaka, unataka kuishi miaka ngapi? Tuseme 100. Mwili huu una wakati wake. Lakini tukikula neno la Mungu, tuko na uhai huu na uhai wa milele. Wenzangu, tunawaalika katika kukula chakula cha uhai wa milele. Tunapoalika kwa CBR na tunaposhangilia wenzetu, hatushangilii program, tunashangilia uhai. Tunakuja kushangilia wenzetu wamesema, na mimi sitaishi kwa mkate peke yake, nitaishi kwa neno la Mungu. Kila siku sitaondoka bila kukula neno la Mungu. Safari hiyo si rahisi. Na unajua wenzangu, kukua kimwili ni jukumu la mtu peke yake. Mtoto anapozaliwa mchanga, hata wakati anatoka kwa tumbo ya mama yake, kutoka dakika ya kwanza anachukua jukumu la kukua kimwili. Hakuna kutoka hapo mtu anayemsaidia kukula. Anasaidiwa ndio, sababu kuanzia siku za mwanzo hata hatafuni chakula, si ndio? Mungu ametengeneza maziwa ambayo imetayarishwa na Mungu, warm, right? Processed milk from the mother. Mungu amenibariki na watoto 6. Amen. Sasa unajua pale Kenya nikisema hivyo, watu wananishangaa, wanashindwa, wewe huku juu
Uko sawa? Sasa sijui hapa sisi ni kama tumeelekea Marekani sana na nchi hizo za wazungu. Sasa watu wanaona kama ni shida. Lakini naona kama hapa hamjafika hapo, lakini ni kama mnakaribia vile nimeona wengine wamestuka. Wengine wameshangaa wakasema, wewe ndugu, unajua ni nyakati gani hizi? Ni nyakati za imani. Na tutaendelea. Kwa hivyo vijana mjikaze, tuendelee na safari. Na unajua nasema bado mbele iko sawa. Mungu akisema vingine tunasonga. Sasa mke wangu anafaa kusikia hii, ndio tuone kama tutaagree. Sasa wenzangu, watoto hao mmoja kwa mwingine anapozaliwa, hata wakati anasumbuka na mafua hawezi kunyonya, hatuwezi msaidia zaidi ya kumsaidia na matiti ya mama yake. Tunampeleka hospitali, lakini sisi hatuwezi kuwa na huruma nyingi. Alafu mimi nichukue maziwa ni kunywe maziwa sababu ya huruma. Ukitembelea mtu hospitali na hawezi kumeza hata maji, hauwezi chukua ile maji na unampenda zaidi uikunywe maji umsaidie. Mungu amefanya kuwa na uhai huu wa mwili iwe jukumu ya kila mtu. Na wewe ukisikia kama hutaki kuchukua jukumu, umeamua kukufa. God has ordained that every person must grow for themselves. Lazima kila mtu anaishi kwa mwili achukue jukumu la kukua. Na usipochukua jukumu hilo mwenzako, wewe peke yako umeamua basi kukufa katika mwili huu. Wenzangu, usipochukua jukumu wewe la kusoma Biblia wewe mwenyewe, wacha kusikia mahubiri haya. Mahubiri haya ni mazuri, lakini wewe lazima ukue na muda wako. Muda wako peke yako wa kusoma na kulitafakari neno. Hakuna njia Mungu ametengeneza ingine ya mtu kupata uhai wa mwili huu pasipokuwa kukula chakula. No other way. Hakuna. Na unajua teknolojia imeendelea, si ndio? Lakini hata kama teknolojia imeendelea, hakuna kitu teknolojia imepatiana inakuja kuchukua nafasi ya chakula. Hivyo ni kusema kwamba hata katika Ukristo na kukua katika utauwa, pasipokuwa na wewe kuchukua jukumu la peke yako. Hapa sasa mzazi na sasa wachungaji wetu ni wazazi, wanatusaidia na program kama hii ya kutuelekeza vile tutakula chakula cha kiroho. Lakini hata wazazi hawa wa kiroho hawawezi kula kwa niaba yetu. Ukikosa kuchukua jukumu, useme sasa inakugharimu wakati mwingi. Inakugharimu wakati mwingi. Sasa uko na mambo mengi mazito na ya maana. Na ukilinganisha na kusoma Biblia, maana ya kusoma Biblia na mambo haya unalinganisha, unasema sina wakati. Ni kama kusema sina wakati wa kuishi. Wenzangu, Yesu na Mungu aliwakumbusha wana wa Israeli kwamba neno hili wakikaa ndani ya neno hili wataishi miaka mingi. Neno hili lilikuwa linalinganishwa na maisha ya wana wa Israeli. Mungu alikuwa kumbusha si mara moja, si mara mbili, kwamba kama wangetaka kuishi miaka mingi na kupokea ahadi yake, lazima wangekaa katika neno. Leo wenzangu, nakuja kuwakumbusha kwamba lazima sisi wote, mtu binafsi, ajipatiane katika neno. Na itakugharimu. Na ikikosa kukugharimu kitu, wenzangu, pia umeamua kitu fulani. If you decide not to eat, you have decided to die. Ukifikiria kwamba ni gharama kubwa sana kukula chakula,
basi pia umeamua jambo lingine. Na wasihi wenzangu, na wasihi wana Betheli, kwamba tujipatiane katika kumtafuta Mungu, kutafuta neno la Mungu ambalo ndilo uhai, kujipatiana katika safari hii. Na kwa kweli itakugharimu muda wako, kama vile inakugharimu wakati kwenda kufanya kazi na kupata hela. Inakugharimu wakati ndio uweze kuvaa vile umevaa, si ndio? Inakugharimu sana kuwa na jamii kama hiyo yako. Kwa nini sisi hatutaki kugharimika katika kumjua Mungu? Hakuna kitu ambacho ni cha dhamana hakina gharama. Ukikosa kugharimika katika kumtafuta Mungu, utakuta kwamba lazima ukuwe na kitu ambacho pia wewe unajipatiana kwake. Na wasihi na waomba leo, kama nimesimama hapa, kwamba tujipatiane katika safari hii. Si safari ya training, safari ya kumjua Mungu, safari ya kutembea na Mungu, safari ya kuachia watoto wetu na vizazi vijavyo urithi wa Mungu. Nikimalizia, mtoto wetu wa miaka 5, tulikuwa tunaongea na mke wangu kwa lugha yetu ya mama. Mimi ni Mkikuyu. Mtoto wetu anaitwa Joshua akaniuliza, kwa nini hatusisikii vile mnasema? Unajua, kwanza nilistuka, sababu anakosaji kusikia. Yeye ni Mkikuyu, mke wangu ni Mkikuyu 100%, na mimi ni Mkikuyu 100%. Ni kama tuko almost 101%, 100%. Akatuuliza, hiyo lugha mnaongea ni Kiswahili ambayo sijui, ama ni Kiingereza, ama ni Chinese? Sababu watoto wetu wale wameendelea kidogo wanafanya Chinese. So akajaribu anashindwa. Hiyo lugha ni ile Chinese akina Abi wanafanya, ama hata katika kuuliza hakuuliza kama ni Kikuyu. Nikajua basi, kama mtoto huyu tungetaka ajue Kikuyu tumepotea. Anauliza kama Kikuyu ni Chinese. Nikastuka. Wenzangu, sasa tufikirie juu ya mtoto wa mtoto wangu. Tukiendelea hivyo, si ndio? Yeye hatauliza, sababu hatakuwa akijua kuna lugha kama hiyo. Hatauliza. Lugha haifunzwi, lugha ya mama haifunzwi darasani. Lugha ya mama watu hawafunzwi, watu wanaielewa kutoka nyumbani. You are not taught, you catch it. Language, mother language is not taught, it is caught. Neno la Mungu halisi. Hii darasa la CBR, hii inaitwa Rescue Mission. Sijui tuseme nini na Kiswahili. This is not the way God intended the Bible should be done. Biblia haifaiwi kufunzwa watu kwa darasa. Neno la Mungu limetukumbusha. Neno hili liwe ndani ya mioyo yenu. Neno hili muongee juu ya neno mnapokaa nyumbani, mnapotembea njiani. Neno la Mungu, wenzangu, ukiangazia katika neno la Mungu, haikuwa darasa, ilikuwa maisha ya watu. Wenzangu, kama hatutafanya hivyo, kizazi kijacho hakitajua Mungu. Kizazi kijacho, kama kijana wangu, watakuwa akisikia kulikuwa na Mungu wa Israeli. Na jukumu la kuwapatia vizazi vijavyo Mungu ni jukumu letu. Usipofanya bidii, watoto wako watakuwa wakisikia kama ni stories
zile zinaitwa hadithi za nini? Hizo hadithi, na wanasikia hadithi hizo na ni za Musa. Wenzangu, tusipofanya kitu, imani hii tunashangilia leo itatupotea. Jukumu ni lako. Na waomba leo, na waomba kama nimewasihi, tusiwe kama nyakati za Joshua, that wakati ulifika wana wa Israeli wakakosa kuwa na ufahamu wa Mungu. Sasa jukumu si kanisa, ni wewe na mimi. Mungu atusaidie na Mungu aanze na mimi. Wenzangu, na waomba na wasihi kwamba sisi wote tujipatiane katika kujua Mungu. Na neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Sijui nani wangetaka kujiunga na sisi na kujiunga katika safari hii ya kumjua Mungu. Kama uko hapa na ungetaka kujiunga na hii safari, si safari ya training. Training hii inaanza na inaisha, lakini safari ya kuendelea na Mungu. Nilifanya hii training mwaka wa 2003 nikiwa kijana mchanga. Nimeendelea kusoma Biblia, niko mara yangu ya 27. Sasa naingia kitabu cha Isaya. Sijawahi maliza Biblia, because si Biblia nasoma, natembea na Mungu. Na napoendelea kutembea na Mungu, ninafunguka kujua simjui Mungu. Wenzangu, tutembee na Mungu. Tusimameni tunapotamatisha. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Twende na wewe Bwana, twende na wewe, twende na wewe Bwana, twende na wewe. Unipe nguvu Bwana, unipe nguvu Bwana, uniongoze Bwana, uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze Bwana, uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze, unipe nguvu Bwana, unipe nguvu, unipe nguvu Bwana, unipe nguvu. Unaweza kuwa katikati yetu na umekuwa na tashwishi, umekuwa unataka lakini hautaki. Safari hii hauwezi bila Mungu. Na wahakikishia wenzangu, hata wale ambao wanahitimu leo, si jitihada zao peke yao, ni Mungu amewawezesha. Uko hapo na ungetaka Mungu akuwezesha uingie katika masomo haya mwaka ujao, inua mkono wako, tuamini pamoja, atakupatia nguvu, atakupatia uwezo wa si kuingia kwa program, ila kutembea na Mungu. Uko pale, uchukue mkono wako juu, tuombe pamoja. Mungu atatupatia nguvu, atatuwezesha kuingia katika safari ya kutembea naye kila siku. Mungu mwenye enzi, watumishi wako hawa tunawashangilia, wale ambao wamejipatiana katika safari hii. Si safari ya kusoma peke yake, safari ya uhusiano wa kindani na wewe, wakuwa na nafasi ya kukusikia kila asubuhi. Bwana, tunawakabidhi hawa mikononi mwako. Na wale ambao sisi tumeinua mikono, Bwana, tunakuomba tushike mkono, tuelekeze kwako, tusaidie kuanza safari hii na kufika tamati, kupata nafasi ya kukusikia na kupata nidhamu. Bwana, tusaidie, tunajikabidhi kwako na tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wa maisha yetu. And in Jesus' name we pray. Amen. Mungu awabariki.
Tunamshukuru Mungu sana kwa neno lake na kwa jinsi ambavyo mtumishi wa Bwana ameweza kukubali kutumika kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.